just respect you. You married. Wanawanga disrespectful. Hapana, actually ndugu yangu hapa amenipigia mimi hadi na shangaa ni nini? Jusi kawaida yeye kuniita kwake. Hadi na shangaa ni nini? Dada yangu. Dada. You see this thing? Has caught me. Siwezi kubali. Siwezi kubali ukosee ndugu yangu heshima nikiwa hapa. Anamuita disrespectful. Ah jamani, hapana hapana. Shida iko wapi? Shida nini? Has cost me a lot. I'm not there. So, this man, listen. Atuwezi endelea kwanza ukimuita thing. Respect me as your husband. I talk not all of you get out of my house. At your house tena. Ndugu yangu ulipangi rent out of my house. And I mean it. Okay? I mean it. You get out of my house. Hatuendi sikatai. Rent mimi ndo nalipa lisi yangu. Haya. Unakumbuka vizuri tukipeleka mahari ulikuwepo. Unakumbuka vizuri. What are you explaining? Acha. Usiguze ndugu yangu nikiwa hapa. Usiguze ndugu yangu. Acha nikiwa hapa. Usiguze ndugu yangu. Ndugu yangu ni mali. Bro, we had to come back. Kwa sababu hatukujua maybe mnaweza umizana hapa hivi yangu bro. So that's the reason why tumekuja back. Why all this bro? Unajua vizuri ndio ulikuwa umenishika. Hii ni marriage yangu imeharibu. Tumezaa mtoto. Tujaribu tumeona kama sasa. Atujaribu marriage yako. Unaona? This was so unfortunate. No. For 6 years tujaribu. Bro, tuko na mtoto. Sasa wewe unalia nini? Umejaa this things are not just okay. Huyo analia nini? Kwani baby? What's up? My wife. Msharibu ndoa yangu, si ndio? Hakuna kitu tumeharibu. Hakuna kitu tumeharibu. Hatuko tunajua kuna mtu. Tumekuja kumsurprise, hata ndio hizi surprise zetu zimebaki hapa. Nimekuwa kama cameraman alikuwa kazini huyo. So bro, sitaki to explain. At the end of the day bibi yangu analia hapa. Hiyo ni boma msharibu. Mtoto amelala saa hizi. Sasa mtoto atujui sasa the next step tutateka. Na mikuwa nakombea vizuri bro, wacha kunishika bro. Wife yako ni kama alikuwa amekukataa bro. Mimi unaniblame saa hizi. Ananikataa aje, na tukona tukienda kwa wazazi kupeleka mahari, mimi mwenyewe niliongea na on her behalf. Nikasema she's my wife, na tumedate for how many years? 6 bro. She's crying. Sasa mimi nitamuongelesha nini? Nitamuongelesha nini? Kwa sababu mimi ni kama baby. I want to make us kila kitu. Talk to him. Baby. Who is your man? Okay. Who is your man? My man has gone. Your man has gone. Baby, I must touch you. Baby, yeah. I must touch you. Guys, hapa mambo ni baby, moto na mambo ni live on camera. Huh? Wait, bro. Mimi uni bibi yangu. Kulala na yeye na kupata mtoto hii ni kitu ya maana sana. Yes. Our kid is 8 month old size. Yes. Wazazi? Yeah. No, you are not even enough for me. What do you mean by that? What do you mean? Ni nini zinafanyika hapa? Ati she is not enough for you. Like she is not a, bro. Sasa kama mtoto kwa bed aweza ni sasa hata hiyo mtoto nilipata by mistake. Ulipata by mistake. Kwa bed tena. Bro. Wezani kwani? Hawezani. He was the only man. Mwenye ameenda, not this one. Mwenye ameenda kubinui nako bro. Hey. Unajua? You talk too much but I know. I'm very sure pia mtoto hata ukiangalia mashavu ni wangu. Anasema I'm not enough for her. Anasema nini? Anasema kwa beda you're not enough. Wewe unaweza kuolifa kutoa mbegu kaiyo. Hebu nyamaza. Tumini mtoto si wake. In short mtoto si wake. Mimi hata sidhani kama mtoto ni wake. Udhani tumini umekuwa uki nini? My man has already gone. So stop talking to me. Hakuna mtu. Mimi siwezi stop nikakuongelesha kwa sababu you just come here to rescue me. I'm your man. We have come here to rescue you. Uweze niambia ni stop kukuongelesha. Can you imagine my car has gone, my wedding thing. Now what do you want me to do? Guys, hapa mambo ni moto manze. Your car has gone. Who am I? I'm your car right now. You are nothing from today. From now even get out of my house. You have a kid. I'm going nowhere. I better call my brother. We talk, but I'm going nowhere. Who is your brother? No, let me call him. Bro, tulia. No, why are you in Russian calling your brother? My brother ako ndio alikusaidia ku nini? Kuza. Anasema hata nyumba si yako. Kila kitu najulikana home. Mimi if he comes here, yes. My bro akuwe na deny at. I'm Jui. No, guys. Sasa. Baby. Baby. Baby.
You have to be calm, bro. Bruce, did you see Kenya? My car's gone. Actually, your car's gone. Wait, kitu unafikiria ni gari. But the law, unafikiria kama na namba yako, wewe unafikiria gari. It's okay, it's okay. Don't baby me once more. These are frustrations. Na ndizo sitaki. Sikiza. What is the frustration of sitaki? No. You have to respect me as a man. Boy, and I can't see him. No. You have to respect me as a man. You have to talk. These are married, bro. So, umeharibu, tukarudi kwa nyumba, to sort out. We end up. Sisi tumekuja kuangalia. Tuko na mapigano. Sisi watu wa watu wacha kwa kikongelea kwa gari sita mwa kurudi. Yes, that's the reason tumekuja. Tumerudi at least tujue hali iko meja kwa nje. Unajua bro, acha nikwambie. Mtoto ndio wa kuumia hapa. Exactly. Mtoto ndio wa kuumia. Very true. Like a man. Yes. What are you still doing in my house? I say get out. This is your house, all my house. This is your house, all my house. Get out. I'm going nowhere. Get out. This is my house. I'm going nowhere. I'm saying get out. In fact, what belongs to you and leave my house in what peace. Belongs to me is you, and what is in fact no. Is in fact what I'm what belongs nowhere. To you is just your clothing, nothing more. Okay, bro. No, bro. Umepeleka mahari. Umepeleka mahari. Mahari umepeleka. What do you mean by mahari? Umepeleka mahari. Nikuulize. Since from class 6. Na nilifanda ball. I was irudishwa. Sawa. Na kuambia since class 6. High school yote, university, hata saizia na shwameza my sister. Who are you? So, nimekunilia. Hata wanpo busha ipeleka. Nimekunilia hapa kwa wana mini mjiga. Mwame mini na mbuzi tatu. Ndiyo wana kunembia mahali. Do I look like those things? Yes. Hey, look at this man. Me. Me. Niangalie. Look at me. Yes. Do I look like only 3 gods with 2 cows? Me. Bro, uliyo na mbuzi tatu. Are you sure? Do I look like only 3 gods? Me? Yes. Me? You look like them. Like gods. As a man, you have to respect me. No. You have nothing to respect like me. Respect. You are nothing to if me. That a vehicle. You are nothing. Don't touch me. Yes. My man has gone. Who is my your man? Gone. My wedding ring has gone. What are you doing in my house? If I have to leave you, are just a disaster. If I'm going to leave you, bring the baby. You should sit with this thing. This thing in my house. I love a thing like this and my man now I'm the thing. I cannot tolerate that. Bro, like a thing, bro. A thing in a thing. Can I tell you? Yeah. Who you? Hata kwa beda wezani. My real man has gone. Siwezani. So niko natoka nje ya ndoa. He's not my man. He's not your man. He's not your man. Yule mtoto amelala pale. Nani alimzalisha? It was by mistake. Maybe hata aliweka kitu kwa drink. But the kid is so healthy. Muulize. Okay, the kid is healthy. The kid is so healthy. What is all about a kid? A kid? Are you ready? Okay, are you ready to Can I ask you a question? Ask me. Do you look like you can provide a material like that? Are very, you sure? Very fertile. Hey, very fertile. You can guys, you prove to me that is your baby? Very fertile. Can you prove? Yes, even you can rewind. Very fertile, yes. Can you prove? This is me. Can you prove? This is me. The way you are looking? She's my kid. Oh my yes. Gosh. Guys, hapa mambo. The way you are looking? Moto, yes. Na mambo then you are calling yourself my husband? Yes. Me. Yes. Nah, okay. Ni sawa. A quarter of my class. Ni sawa, madam class. Nikulize, hizi 6 years zenye ulikuwa na huu. And you watch your tongue. Ni sawa. You have to watch your tongue, okay? Mimi umeja ukinikileta juu, utastukia mtu amekuslap huko na si mimi, si mimi. If he's a man, tell him to come. Si mimi. Tell him to come. Kamu ni kazini ya dance.
I don't care. I don't care. That is my cousin. What is cousin? Cousin, what? So, do you want to be I have many cousins. Okay. Do you don't want marry me. You even don't marry me. Do you want? Don't. Do you want? Hapa ni kwa nani? You even dressing boys too much. Hapa ni kwa nani? Who is the man in this house? You are not the man. My man has gone. My man has gone. Kai. For all this time yenye mmekuwa mkikana huyu dem for 6 years nikulize amekuwa kikusho any kind of disrespect and everything. She was very respectful as a lady. She respected me. Now I even don't understand. You baby, don't have understand baby, what is going on. Baby, what's you going don't... on? What's going on, baby? Umenifika kwa nerves. Out. So who is paying this? Who is paying? Paying the rent here? Bring the bro. Who is the paying? My man sends me money. Then I pay. It's nothing. Na kama yama, who is wrong here? Who is wrong here then? He's the one. Huh? He does not belong here. Baby. Bro, who is wrong here? Mimi nafaa unifunze hata mimi sijui hapa cha kufanya. Mimi hata sijui. Who is wrong here? Kwa sababu anasema analipa rent, anasema bwanaka na yule mwingine ndio anakuwa analipa rent. Bro, time ulikuwa mna meet na yule alikwambia kwamba kuna mwanaume? Hata kuniambia. She was so 6 years bro. So 6 years. Can I ask you? No. Okay, okay. Shut him up. Okay. Can I ask you? The man. A man like this or a thing like this, can he maintain a lady like me? Yes. The way I am. Okay. Na hizi si camera manonyesha. Camera manonyesha. Aonyesha a lady like this. Yeah. Me. Yes. Yes. This is my thing. What do you think? Yes. No, a good car, very fat. This is my thing. Hey! This is my wife. Three goats. Yes. Three goats. Guys, are we going to take back our three goats? And two cows. Are we going to take back our three goats and two cows? I don't know. So you are not going to. Okay, you are not going to stay with the man. I'm not. Me. Bro, ujatuambia jina. Tuanze hapo. What's your name? Unaitwa nani? Unaitwa Kevo. Unaitwa Kevo. Yeah. Unaitwa Kevo. Natasha, you loved Kevo, right? Me. Ulikuwa unampenda, sio? Ati? I was a star. What you are talking? To love a thing like this? Who is a man here then? My man has gone. Umeoleka ama umeoa? I'm the man here. Umeoleka ama umeoa kwa hii? Nimeoa bro. Umeoa. Nimeoa. And why is that like unakontroliwa kwa hii nyumba kwa sababu ni kama bibi yako? Si kwake. Okay, ni sawa. Ni kwake. Mimi si wako bro. Baby, ni wangu. Mtoto ni wangu. We can even do a DNA test. Are you ready to okay? Are you ready? Kipambia ni daktari alinipea. What can you do? She's my baby. Daktari tena amepeana. Hawezi. Bro, you can't. Were you expecting a visit? Kwa sababu mnaona kama mtu ame Oh, karibu. Ulikuwa na ex? Yes, he's my brother. Oh, this is your brother. Yeah. Who is he? Namna gani? He's my brother. Why have you called him in my house? He's my brother. I respect him so much. Your brother is your brother. Who do you think you can call your brother into my house without my permission? Aone mabona na bibi. Aone mabona na bibi. Huyu ni ndugu yangu na huyu ni bibi ya ndugu yangu. Wacha mchezo. Eh. Bibi. Bibi ya huyu. No, this is your brother. Wewe. Kwani tukipeleka mbuzi kwenu? Eh, umesahau kifurahi kurukaruka? Umesahau. Guys, hapa mambo ni moto. Umesahau. Only for 3 goals. No, tell him bro. Hey. We got so, nikuulize. Listen, what's your tongue? Wako na mambo moja. Respect me first. Nimekuwa hapo. Mahari tulipeleka kwa huyu. Baba yake alirukaruka akifurahia sana. Hadi the father is aware. The father is aware za mama. Kabisa. Na tuko na offspring hapa ndugu yangu kumbe ako very fertile. No. You think I what? Guys hapa mambo ni moto na mambo ni live. Hey. She has to respect me. Ni marriage. Wanakuwa disrespectful ni mambo ni leo. Bana actually ndugu yangu hapa amenipigia mimi hadi na shangaa ni nini? Jusi kawaida yeye kuniita kwake. Hadi na shangaa ni nini? Dada yangu. Dada. See this thing. Has caught me. Siwezi kubali. See this thing. Siwezi kubali ukosee ndugu yangu heshima nikiwa hapa. Anamuita dada. Jamani hapana. Shida iko wapi? This thing.
Shida nini? Has cost me a lot. I'm not there. So bro, this man, listen. Atuwezi endelea, kwanza ukimuita thing. Come on. Respect him as your husband. I talk, not all of you get out of my house. At your house tena. You get out of my house. And I mean it. Okay? I mean it. You get out of my house. Hatuendi sikatai. Rent mimi ndo nalipa lisi yangu. Haya. Unakumbuka vizuri tukipeleka mahari. Ulikuwepo. Unakumbuka vizuri. What are you explaining? Usiguze ndugu yangu nikiwa hapa. What are you explaining? Usiguze ndugu yangu. Atuko nikiwa hapa. Usiguze ndugu yangu. What can you do? Ndugu yangu. Unajua mimi naweza jipigania. I'm always the drama queen. Guys hapa. Let me just tell you what is happening. Okay, story yenye imekuwa hapa ni mob sana. As you can see hapa chini kuna flowers and everything. No, come on, let's show how watu wanataka kusikiza. So unaona flowers hapa hivi. So wife yako ndo maana hapa what is happening? No, he is defending me. Akona boyfriend. Tukama na boyfriend. He's not a lady. You talk to my house. Hey! Boyfriend wake amekuwa kata. He's in my house. Na boyfriend wake alilive for Qatar for 6 years ago. No, no, because of Kenya 6 years ago. So, huyo boy amekuja na alikuja kupropozia Udem. Udem akuwahi mwambia kwamba kumbe ameoleka. Like, and then secondly, yule boy amekuja kupropozia. Sasa hiyo ndio mbona ameleta gari bro. So hiyo ndio kwa maana amekuja day. Lord Jesus said ana nini? Ana hiyo marriage. This is what is respect here. Ndio kitu ina make. Me to respect you. Yeah. So you have to fight for your brother. Mimi personally, siwezi kubali huyu akaribie ndugu yangu. Ni kama unijui vizuri. No, you will move my house. Unijui vizuri. Bro, it's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Usimpeleke nje. It's okay. Bro, it's okay. Unajua acha nikwambie. Mimi najui ile uchungu ndugu yangu amepitia na huyo msichana. Najui ile uchungu yote. Huyo msichana kwa uko na shida kama chura. Acha nikwambie. Uko na shida kwa shida kama chura. Mko na shida kama what you are doing? Wewe unijui vizuri. Unijui vizuri. Unijui vizuri. Msipigane tafadhali. Hapa ni kwake. Akikushika. Hapa ni kwake hapa. Hapa mimi najua ni ndugu yangu analipanga. Actually, sijui ni last month ama last month but one. Ni mimi nilimsaidia hiyo pesa. Eh, ndugu yangu, yuko poa vile. Ni ile ana hustle anajaribu hapa na hapa. Lakini sasa huyu mwanamke kumbe hapa nikinyangarika anakula tu pesa yake bure. Ni sijai gundua na nilimuona ndugu yangu bro uliuoniwa what happened jamani ukujali mtu unachagua tu sasa hii ni nini what have you called me camera man cut unijui vizuri gani.